Shughuli ya kuitafuta ndege iliyoanguka katika msitu wa Badea huko Jambini, kaunti ya Nyandarua, imesitishwa hadi kesho kwa sababu ya hali mbaya ya hewa. Ndege hiyo iliyobeba abiria 10 wakiwemo marubani wawili imekuwa ikitafutwa mchana kutwa bila mafanikio. Mwanahabari wetu Enoch Sikolia amekuwa katika msitu huo na ametuandalia taarifa hii. Mwendo wa saa 8 adhuhuri na wenyeji wa eneo la Njambini wakaamua kuzama ndani ya msitu huu kusaidia maafisa wa usalama katika juhudi za kutafuta ndege iliyoanguka humu mwendo wa saa 11 hiyo jana. Nasi kama wanahabari hatukusita, tukajiunga nao guu kwa guu ndani ya msitu. Ni eneo kubwa sana. Maafisa wa polisi wanasema kwamba huenda ndege hiyo ilianguka katika umbali kutoka eneo la Ndakaini hadi eneo hili la Abadea. Kumbuka ni msitu ambao unachukua eneo kubwa sana katika kaunti hii ya Nyandarua. Lakini hatujakoma, tunaingia ndani. Kwa mujibu wa wakoaji wanaojumuisha maafisa wa polisi, maafisa kutoka idara ya misitu na idara ya wanyamapori, shughuli hiyo haitakoma hadi pale waweze kupata aidha manusura ama walioangamia na mabaki ya ndege iliyoanguka humu hiyo jana jioni. Lakini maafisa wa polisi wanasisitiza kwamba kesho wako hapa kuhakikisha kwamba angalau ndege hiyo au mabaki ya ndege hiyo imepatikana. Enoch Sikolia, Citizen TV, katika kaunti ya Nyandarua.